Wadau, the government of Kenya today have made a very wise decision. Wamesimama wakambia watu, tukimpichi Riginji, biarati ya Thika Road itaanza kuran mpaka Kenyatta Hospital. Tukimpichi Riginji, highway ya Mombasa kwenda Nairobi itatengenezwa ikue tuwe. Wamesema, tukimpichi Riginji, Keno Marua Road tukaratina itatengenezwa ikue ni dual carriage. Wakasema tukimpichi Riginji, airport zetu zote zitakuwa ni first class. Wakasema tukipichi Riginji, tutarundisha NHF kutoka kwa SIF. Wakasema tukipichi Riginji, pesa yote iliibiwa kwa KEMSA na Glorism na hizo vitu zote kimwaleo ndamu zitarundishwa kwa Wakenya. Wakasema tukipichi Riginji, barabara ya highway ya Meru kukuja Nairobi itatengenezwa, which we are happy about it. Wakasema tukipichi Riginji, pesa zote zimeibwa in those government companies, zote tarundisho kwa Wakenya. Na wakasema tukimpichi Riginji, president term tarundisho to 2 years. President alikataa kufanya kazi within 2 years, atakuwa anatoka kwa ofisi. Na wakasema tukimpichi Riginji, kutakuwa na universal healthcare, free healthcare. Na wakasema tukimpichi Riginji, kutakuwa na new funding, hiyo funding model itakuwa universities zote ni free. Wamesema tukimpichi Riginji, utakuwa unasoma kutoka primary mpaka college ama university campus free bila kulipa kitu. Wamesema tukimpichi Riginji, tutatengeneza manyumba very affordable which atakuwa tunalipa kama wa Kenya. Wamesema tukimpichi Riginji, parliament yetu itakuwa safe, itakuwa inapitisha sheria zenye ni mzuri, njoo Gachagua ndiye amekuwa akizuia. So after impeaching Riginji, na wamesema hivyo, I agree with them, let them impeach Riginji. Kama mtoto mwenye apate education atakuwa anaipata free, let them impeach Riginji, and I'm happy with it, guys. But everything is not as it seems, and do we citizens care? And what are we saying as a country?